Kwa alichokifanya Diamond Platnumz ni dhahiri shairi bila kupepesa macho ya kwamba amejikatili mwenyewe, yani amejifanyia hujuma ambayo kwa msanii mwingine yeyote kibongobongo kwa East Africa na Afrika sidhani kama angefanya alichokifanya. Oi, sikia hii. By the way, kabla hatujafika mbali ni kuombe kabisa usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya About Bongo TV, kipande pekee ambacho unapata exclusive zote hapa, iwe ni interviews ama infos, basi hili ndo chimbo lake. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia na washikaji wa enjoy kuhusu About Bongo TV. Mimi ni mshikaji wako Rama Love Huncho. Tumezoea kwamba kibongobongo ama ni utamaduni pia wa wasanii, pale ambapo anakuwa ameachia single ambayo inafanya poa, basi nguvu, akili, moyo na kila kitu kinakuwa upande huo. Yani chochote ambacho msanii huyo atakifanya ni kuhusiana na kuipush ama kuipeleka hiyo ngoma ambayo ameitoa kwa kipindi husika. Na kwa Diamond Platnumz tumemzoea ni mshikaji ambaye anapofanya ngoma yenye lengo fulani, basi hawezi kuona usumbufu mwingine wa kuipandishia hiyo ngoma. Kumbuka kipindi ambacho alitoa Koma Sava, single ambayo ilimpeleka mbali zaidi, single ambayo mwenyewe pia alikiri kwamba target zake zilikuwa ni kwenda zaidi kimataifa kuliko kuishia Bongo ama Afrika. Uliona namna ambavyo aliipa space ile project, uliona namna ambavyo hakuipandishia ngoma nyingine yoyote. Akili, uwekezaji na kila kitu kilikuwa kuhusiana na Koma Sava. Ndani ya muda mfupi tu ikaja kazalisha Koma Sava remix ambayo umo ndani alidondoka mtu mzima Jason Derulo kutokea Marekani. Ni utaratibu pia ambao wasanii wengi wamekuwa wakiuiga kutoka kwa Diamond Platnumz, namna ya kuachia single alafu ukaipa muda, ukaipa uwekezaji, ukaipa kila ambacho unatakiwa kuipa ili ifike mbali. Sasa ni juzi tu, hazijapita hata wiki mbili tangu Diamond Platnumz aachie single hii ya Happy, single ambayo imekaa kimataifa. Ukisikia ile vibe yake, ukisikia namna ambavyo ina sound, unaona kabisa ni target ambayo Diamond alitegemea hii ngoma impeleke mbali kimataifa. Video imefanya poa, lakini pia challenge zimekuwa ni nyingi, na yeye mwenyewe pia amekuwa akiongoza kwenye namna ya kuleta challenges kali ili ngoma iweze kusogea, ili ngoma iweze kufika pale ambapo yeye anatamani ifike. Sasa wakati single hiyo inafanya poa, ameachia ngoma ya Joy usiku wa kuamkia leo. Bonge moja la ngoma. Ni single fulani ambayo ukisikiliza vizuri ina Afrobeat ndani yake ambao umechanganywa na muziki, ambao umechanganywa na ladha ya muziki kutokea Bongo Tanzania. Inafahamika kama Bongo Flavor, na imeleta bonge moja la single, bonge moja la ngoma. Na mara zote ambazo wanakutana Diamond Platnumz na Juma Jux, kombo yao haijawahi kutoa ngoma mbovu. Kumbuka kipindi ambacho Jux alimshirikisha Diamond Platnumz kwenye Sugua, ikafanya poa, ikawa ngoma kubwa sana, ikawa ni miongoni mwa ngoma ambazo zilienda mbali, ikamfungulia milango mingi sana Juma Jux, zile shows, endorsements, deals. Na ye mwenyewe Jux amekuwa akifunguka mara nyingi ya kwamba ni single ambayo imeongeza thamani kubwa sana kwenye muziki wake. Wakaja kukutana pia kwenye Enjoy, ikafanya poa kinoma noma. Sio tu bongo, dundo lenyewe lilivyo ni dundo fulani lenye mitego fulani ya kimataifa, na target yao ilikuwa ni kimataifa, na hii ngoma ilienda mbali kinoma noma. Ni miongoni pia mwa ngoma ambazo zina views wa kutosha kule YouTube tangu ilipokuwa imeachiwa mpaka sasa. Hivyo hii ni mara ya tatu Diamond Platnumz na Juma Jux wanakutana kwenye ngoma moja, na hii ngoma pengine imekuja kuleta majibu ama imekuja kukata kiu ya watu wengi ambao walikuwa wanauliza kwa muda mrefu sana. Hatuoni ngoma nyingine tena ya Diamond na Jux baada ya Enjoy, na wengi walikuwa wanategemea, wengi walikuwa wanatamani kuona wakali hawa wakikutana tena kwenye ngoma moja, kwa namna ambavyo Enjoy ilikuwa imewapeleka, namna ambavyo Enjoy ilifungua milango, namna ambavyo Enjoy iliupeleka muziki wa bongo kimataifa. Hapo katikati kila mtu alikuwa busy na project zake, michongo yake. Jux akaoa mpaka kuoa hapo katikati, tukawa tunasubiri ngoma kutoka kwa washikaji wawili. So finally imedondoka Joy, Diamond Platnumz featuring Juma Jux. Wameitoa audio tu peke yake, ni kama kuwaonjesha fans, ni kama kuwaweka tayari kwamba kabla hatujachapa video, enjoyini na audio kwanza. Na siku za hivi karibuni bwana, Diamond amekuwa anaua utaratibu, anatoa audio kwanza, mruke nayo, muijudge, mtoe comment zenu, maoni, mjimalize kabisa, alafu inafuata video. So kwenye ngoma hata wachambuzi wenyewe imebidi wa mute kidogo, warudi low key kwanza kusikilizia, kwa sababu unaweza kujimaliza alafu chupa likaja likajibu kila kitu, ikawa noma sana.
Sasa tulizungumzie hili la Diamond Platnumz kujipandishia ngoma yeye kama yeye, yani kipindi ambacho Happy inafanya vizuri, imekuwa talk of the town, imeteka hizo trending, imeteka airwaves, kila kona ni Happy, mijadala mingi, lakini pia wasanii wengine wamejitutumua pia kutoa kazi zao ili kupita na huo upepo, lakini yeye pia amekuja amejipandishia ngoma. Wewe hili unalionaje kama mdau wa Bongo Flava, mdau wa muziki mzuri, shabiki wa Diamond Platnumz, unayependa kile ambacho anakifanya? Hili la kujipandishia ngoma, wewe unalionaje, unalizungumziaje? Na labda pengine tusaidiane, kati ya Happy na Joy, ni ngoma gani unahisi Diamond Platnumz kati ya hizi project mbili ameiwekea msisitizo kwenda nayo international, ameiwekea msisitizo wa ngoma ambayo itasogeza hatua mbili mbele za muziki wake, lakini pia muziki wa Bongo Flava? Dondosha komenti yako chini na nitapita nayo. Mimi ni mshikaji wako Rama Love Huncho na hii ni About Bongo TV. Nikuombe kwa mara nyingine tena, usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare pia na washikaji wa enjoy.